Wahenga walisema ukitaka kutafuta bibi mzuri you need to kiss many frogs as you can. Lakini mramua yeye ameingia ndani. Anakula maka mikono za chura. Masa imagine. Mramu anakula kichwa ya frog. Unaona si tumekuwa na COVID-19 chusi hivi. Yes, COVID-19. Sasa unaona mramu na yeye ameenda amekula chura huko. Tunaomba tu kwa isani yake. Tunaomba. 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 Tumenyenyekea. Tumenyenyekea mbele zake. Mungu. Haki asharibu kukucha hapa na mramu wa 2024. Mramu 2024 ni gani? Nini nakuanga na shida ya waruya? Just imagine. Muruya musima, nini nakuanga na shida ya waruya? Kwanza wacha nipigie mike wako chuye ni muruya. Wacha nipigie simu, nimuulize nini nakuanga na shida yao kubwa. Yes, on songo. Hata kwanza wanda kunichekelea hapo, unajua maiki wako nimekasirika sana. Sasa umekasirika nini? Kila siku utakuwa unanipigia simu kwa umekasirika. Nini nakuanga sita na nyinyi? Shida iko wapi? Nini nakuanga na sita na waruya? Usipo hautanipigia simu kama unacheka, kila siku lazima ukasirike. Maiki wako nakuuliza nini nakuanga sita na waruya? Can you go straight to the point? What is the problem? Unajua maiki wako kuna kitu imenikasirisha sana. Nini mbaya? See you talk. Talk. Wo unaenda, why you going this side? Tell me what is the problem? Umeona mramua? Umeona mramua? Umefanya nini? Unajua mramua saa yako wapi? Mramua ya China. Ni lazima ati waruya wakienda palipopote, ni lazima wakule nyama. Kwani kukula nyama ni hatia? Unajua mramua alikuwa anakula chura. Nataka muniombe. Chura, maiki wako nakuambia chura. Hey! Wait. Mramu was eating a frog. Hii ni maajabu. You know, wacha kuniona kama matako yako. Mimi sio rika yako. I'm not your agent. Be serious. My God, I have not said that I'm your agent. Are you serious or are you joking? Mramu ana, huyu mramu mwenye anakuanga Kenya. Huyu mramu wa Muruya. Huyu mmoja mwenye tunachua. Anakula chura. Tuko na evidence iko hapa. Chura chura ama samaki, wewe uliona samaki wewe. Maiki wako nakuambia chura, chura. Chura imewekwa mafuta ndani ya supu. Si mimi ndio nakuambia? Chura ama samaki usongo kwa sira, chura ama samaki. Chura, maiki wako unatoa watu kunikasirisha. Wewe unanikasirisha ama mimi nakukasirisha? Which chura wewe unajua chura? Ama wewe umesikia hiyo chura na wewe ukasikia kuikula? Usongo, be serious. Mtu anaweza kula chura. Wewe umesikia Mkenya amekula chura? Maiki wako anakuambia chura yenyewe. Tena hiyo chura ilikuwa inakaa black hivi girini hivi. Tena hiyo chura ilikuwa inakaa kama iko na mimba. Tena venye alikuwa anakula, anakula zile vitole. Alafu anakuta anakula ile figa ya chura. Mlamua. Mlamua mwenyewe. Wewe. Kama ameanza mambo ya kukula chura. Mimi naambia bibi yake na yeye ajitayarishe. Tena venye kwanza alikuwa amekuja ile sura yake. Alikuwa amekuja hiyo sura kama unasidani ni ile ni hiyo chura alikuwa anakula. Hiyo chura ni kai ilikuwa na mimba. Sasa waliyo anaingilia wapi? Kwani hivyo maiki wako mramua ni mkisi? Don't make me stupid, maiki wako! Mulamua is not a kisi, he is a luya, but why say luya? That is mulamua. What can you say mulamua has ate a frog? Mulamua. Mulamua, not luyas. Mulamua has take a frog. A luya man. Call you mulamua. So must you involve luyas in everything? Must you involve luyas? Hii maiki wako ni inakuanga na shida ya waruya. Uliona hata demu wa Facebook?
Eh. Hivyo ndio alidanganywa na wapi na ndio ilifanya akaniacha. Sasa ukidinga Facebook tena anaingilia wapi tena? Ama mai kwa kata wewe venye uko hapo Nairobi unakulanga jura na sijui. Jura mimi nitakulanga jura. Sasa unaanza kula tu iko na nyama. Mike wako. Yes, Zozo. Sasa mimi nataka kuambia muramua kitu moja tu. Yes. Akikuja Kenya. Yes. Asijaribu kuruka mtoto wake na bibi yake aruke aende kwingine. Kwa nini? Tu hizo jura anakula zinaruka rukanga. Alafu tena Mike wako tena wacha nikuambie. Yes. Unaona si tumekuwa na COVID-19 chusi chusi hivi? Yes, COVID-19. Sasa unaona mramua na yeye ameenda amekula jura huko. Tunaomba tu kwa isani yake. Tunaomba. Tumenyenyekea mbele zake. Mungu. Aki asharibu kukucha hapa na mramua 2024. Mramua 2024 ni gani? Ama acharibu kukucha hapa na mramua frog 2024. Tusisi hapa Kenya. Uchumi iko na mramu ataka tena kutupandisha. Wahenga walisema ukitaka kutafuta bibi mzuri, you need to kiss many frogs as you can. Lakini mramu yeye ameingia ndani. Anakula maka mikono za chura. Masa imagine. Mramu anakula kichwa ya frog. Lakini Songo. Usiingize Waluya kwa kila kitu. Kenye Waluya nyinyi nimewaogopa sana. Huyo ni mramua. Sasa usisema tu Waluya, don't involve Waluya in everything. Nyinyi unajua mnahesabiwa kitu ya hata mkule. Sisi Waluya tukulangi chura. Unaona nyinyi Waluya? Yes. Mkikarangiwa tu mafi vizuri hivi yeso manyanya mavitungu. Hamwezi kuisamea. Hey!